Yo, vipi watu wa power, vipi watu wa stamina. Kama kawaida mimi najulikana kama Kaka J na ni Kaka J TV. Na kama unashuku basi nakwambia kwamba Kaka J ni kitu ambacho kinazidi kukuletea story ambazo zina trend, story ambazo kwa kweli zimekita kambi na mizizi katika mitandao ya kijamii. Na hivi leo nipo na story ya mwanangu fulani ambaye kwa kweli niliweza kumpiga interview hapa ndani ya Kaka J TV na akaweza kutrend sana. Na kwa siku za hivi karibuni wale ambao mnamtambua anajulikana kama CM Guru, kijana ambaye kwa kweli amempenda. Yani mwana fulani ambaye anajulikana kama Keranta. Na hivi leo ningependa tu uweze kufika tu pale kwenye mitandao ili tuweze kuona maajabu ambayo ameweza kuyafanya. Ukiingia kwenye mitandao ya Instagram, ni kijana ambaye kwa kweli ameweza kutuma jumbe mingi sana, ama ameweza kupiga video fulani akisema kwamba amemnunulia Keranta crush wake gari. Na kama unashuku basi inakuwa unafuatilia video ya kwetu ili uweze kujua kweli huyu kijana ameweza kumnunulia Keranta gari ama inakuwaje. Basi kwenye comment section ya Nairobi Gossip, kipindi ambacho kwa kweli kimeweza kupigwa pale kwenye Instagram, ni kwamba CM Guru ameandika message kubwa sana, bonge la message, huko akimwaddress Keranta akisema kwamba I love you Keranta, I will do anything for you. Afa kaweka emoji ya love pale, kisha akasema kwamba I promise I will buy you a car what you want, nitauza shamba. Lakini pale chini kuna wengi tu ambao wameweza kurusha comments za kwao, wengine wakisema kwamba anything for cloud. Kuna wengine wamesema kwamba ile emoji bado ipo. Kuna wale wengine ambao wanasema kwamba Keranta is for Luo man my guy. Sasa sijui kama CM Guru wewe ni mjaluo ama itakuwaje, utawezana ama inakuwa vipi. Wengine wameweza kumtusi pale wakisema upuzi, wengine wakisema kwamba wakisi, lakini jamani mtatusumbua hadi lini? Kuna mwingine hapa anasema kwamba hii ni kusimp. Mambo yanazidi kuchacha pale kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wanasema kwamba the god of Keranta ni yupi? Yaani Mungu wa Keranta ni nani, mbaye wengi pia angetaka tu aweze kuwa Mungu wao ili aweze waweze kufanyiwa masuala kama haya. Kumewaka sana kwenye mitandao ya kijamii. Punde tu nitakutumia video ambayo CM Guru ameweza kuinunua gari mpya ambayo angependa kumpa kama zawadi yule mwana ambaye anajulikana kama Keranta. Tukiendelea chini kwenye mitandao ya kijamii, wengi wanasema kwamba ni mapenzi ambayo yanazidi kunoga, ni hapo kwa kisi man amechoma. Sijui kama CM Guru wewe ni mkisia ama inakuwaje. Alafu kuna wale ambao wanasema kwamba watu waona nini kwa huyu dem? Eti kwamba watu wanaona nini kwake Keranta? Hawa ni maheta jamani. Watu wanajituma. Asanti sana wakisiwa Meru, hawana difference by the way. Wakisii watolewe kwa list ya tribes za Kenya. Jamani watu wanazidi kuhate sana wakisii, lakini wakisii hawa hakuna mama ako ready kuspoil hati hakuna mama ako ready kukuspoil hivi. Wengine wanasema kwamba hiyo siwezi kutaja. Kuna wale ambao wanasema kwamba oh no, keep that to yourself ninja, yani kuwa na hiyo gari keep yourself maze. Wengine wanasema kwamba kijana wetu ana simpu, ila anasema shida wa kisii kwa gani. Kisha kuna wale pale chini ambao wanasema kwamba mko na episodes huko manoma, au kuona vile alifanyia cocktail. Sasa ni maswala ambayo kwa kweli yameweza kuibua hisia kali katika mitandao ya kijamii, na nimejaribu kumfikia ama kumpigia CM Guru ambaye kwa kweli atiweza kupatana naye kwenye hewa ili tuweze kuwasiliana naye. Lakini punde tu nitakapompata nitakuwa namleta CM Guru hapa ndani ili aweze kutupa habari kamili ama taarifa ambayo kwa kweli inazidi kuonga vichwa vya habari. Sijui kama director wangu huko na nambari ya CM Guru kwenye simu ili tuweze kumpigia na tuweze kusikia kama anasemaje. Ipo. Alright, acha tuchungulie tuone kama CM Guru atashika simu. Kama atashika basi tutajua kwamba mambo yanazidi kuwa hivyo hivyo. Ningependa tu niweze kumpigia simu hapa ili nijue kama CM Guru tujue kama yupo ama kama anamtaka huyu mwana ama inakuwaje. Acha nione kama atashika simu muda huu ili tuweze kujua inakuwaje. Kama atashika basi nakuwa tutamleta hapa ndani. Wajua kawaida yetu sisi ni kuwasaka wale ambao wanafanya stories trend katika mitandao ya kijamii. Kama hatapatikana, nimejaribu kumpigia nikema wewe anaitwa CM Guru. Ndio hiyo CM Guru ambaye anampigia simu, lakini kama ashiki ama kwa kweli yuko mahali fulani ambapo
hakuna mneti. Kwa hivyo nitakuwa nawasiliana na video ya kwake ambayo aliweza kuifanya akiwa amemnunulia mwana Keranta gari, nitakuwa naiweka hapo mbele ili uweze kuangusha comments za kwako, tujue hizi tujue kwamba mambo ya kwako kama hisia za kwako ni zipi. So tungependa kujua hisia za kwako ni zipi pale kwa comment section. Mimi najulikana kama Kaka Jay na ni Kaka Jay TV. Ili tuweze kuwasiliana zaidi, finya pale chini kwenye subscription ili tuweze kusonga mbele kwa mpigo tena sana, au sio? Mimi najulikana kama Kaka, na zama nikirudi nitarudi na habari zingine kama hizo. Sikieze mbali, au sio? Hadi wakati mwingine, hapa ndani tunapiga kikweli. Kumbuka kwamba siku zote tunasema kwamba ukiona moshi, jua kwamba pale chini kuna moto. Mapenzi ya kinoga basi.